safari yetu ni rahisi. Ni kutoka 52 shillings per liter kwa shilingi gapi? 60. Alafu vile waziri amesema tariki 5. Mtu apate haki yake on 5th. Kwa sababu hata wale watu wanatufugia manyumba wanafuga tariki 5. Si wanafugaka tariki 5? Yeah, hii tariki 5 ni mzuri. Wale wanalipwa, walipwe. Wale hawajalipa nyumba wafungiwe. Lakini it is wrong wafuge nyumba tariki 5 na wenye kulipo hawajafanya nini? Sasa lazima ifunge kwa sababu watalipa na nini? So hii 5th of every month I think is a good date in all aspects. Kila mtu alipwe na afanye nini? Alipe. I think it is fair.